Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa upendo huu kwa watoto, kwa sababu tulipata mlipuko Tanzania na baadhi ya watoto hadi walifikia kupoteza maisha kwa sababu tu ya surua. Akaliona jambo hilo na leo hii ameamua kutuletea chanjo ili tuweze kuwakinga watoto wetu waweze kukua salama na kwa afya njema. Kwa kuona umuhimu huo wa mama nimefika kwa wakati, nitapata chanjo, tutachanja watoto wote kuanzia miezi 9 mpaka chini ya miaka 5, ikimaanisha miezi 59. Kwa hiyo wamama mlio kushafika hapa leo kupata huduma, tunaomba mkifika nyumbani mkawape na wenzenu uelewa wa umuhimu wa chanjo hii, na walete watoto wapate chanjo. Kwa sababu wakoko akipata chanjo, jirani akiwa hajapata chanjo, bado anaweza kupata surua yule akasababisha shida pia kwa mtoto wako, si ndio? Kwa hiyo tuwaelimishane wote, tufike wote tupate chanjo hii, hali ya mvua wala isiwe kizuizi kwa watoto wetu kupata chanjo hii muhimu. Kwa kuzingatia hayo na kwa niaba ya viongozi wangu wengine wa halmashauri waliopata huduma mbalimbali, napenda kuizindua rasmi chanjo yetu ya surua leo kwa halmashauri ya Maswa, na tutafanya kuanzia leo siku ya tarehe 15 Alhamisi, lakini tutaenda kuimalizia siku ya Jumapili tarehe 18. Tutakuwa wazi muda wote kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni. Karibuni sana. Asante.